that I need as the leader of this region to unite this this region behind our president. And no amount of noise can distract me. Mimi nafanya kazi ya kusaidia rais, I am focused. Mambo ya kahawa, next week tuko na daily conference, tuko na mambo ya pombe, hiyo kazi yote tutaendelea naye. Now I want you to ignore those people. And I want these leaders from now not to respond to them. Give them the contempt card. Mimi ndio nimetaka nieleze that we are not distracted, we are focused. We know where we have come from, we know where we are, we know where we are going. Ado ito ni mwajigwa? Ni mwagote kira toka yadiyo? Yeah? Tuliara yake yake? Tuliara yake yake? Na mwodo geshidi ya nwa toka yadiyo? Nekono tala alota. Ndiyo na hivyo tuwale kuo? Na hivyo tuwe kuo? Na hivyo tuwa kono tuweke? Na mwodo geshidi ya nwa toka wangire, eruo, mwoge kwe uwaga, moku gire, ako lideo? Moku gire ako lideo? Tuka uga hivyo ya doa nyobe no toto lioge, netuwa shuni ruwa maizone baka, tumadoma kame basha. Tutigete kira koga anio, tuku ikana tu njitanite, tu supporte president witu, demu nini wake. Nwa doa lema mwudhi uroke ilie, kutiri ni uge jatha. Ni jatha kone ya doa Kenya na President William Ruto. Na mwudule shiria nwaza ni kati waka shagu wale, neku heni ale heni ya. He, ne mwujo we, tile mwuduta ajo we, nye dina ina kiyone kedo. Nye de tigile tenga yore matuine. Na doa ya Kenya ya mahete wira. Nituwale kane na doa ito. Ketu ina karubo kamwe, tuso ketu kanya besha. Uwa mawi. Eh.